Karibu kwenye habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DJ Toto Michelle TV. Na sasa tunataka tukupatie habari zote zile ambazo zimetokea kutokea kila kona ya dunia. Kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, naomba nikupe tangazo fupi kutoka kwa DJ Toto Michelle, the International Emergency DJ, ambapo anafanya sherehe zote. Ni DJ maarufu ambaye anafanya sherehe zote na DJ namba 1 Marekani nzima pamoja na Canada. Kama una sherehe kama vile wedding, graduation, naming ceremonies, parties pamoja na nyingine nyingi, mtafute DJ Toto Michelle kwa ajili ya kuhakikisha sherehe yako inakuwa ni ya tofauti. Mpigie sasa kupitia namba +1614 370 5386 ama kupitia email yake djtotomichelle@gmail.com. Sherehe yako itakuwa ya tofauti na sherehe zingine. Karibu. Makardinali takriban 133 waliopewa jukumu la kumchagua mrithi wa Papa Francis wameingia kwenye kongamano siku ya Jumatano Mei 7 mjini Vatikani. Watajadiliana na kupiga kura kumchagua Papa wa 267, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Duru ya kwanza ya upigaji kura ilishindwa kumpata Papa. Kama ilivyotarajiwa, kura ya kwanza ya makardinali waliokusanyika katika baraza maalum haikutoa theluthi mbili ya kura, yani kura 89 zinazohitajika kumteua mrithi wa Papa Francis. Kutoka kwa bomba nyembamba la chuma kilichowekwa kwenye paa la kanisa la Sistine, moshi unaotangaza ambao ulitoka saa 3 usiku saa za Vatican ulikuwa mweusi, ukimaanisha kutokuwepo kwa chaguo. Papa akichaguliwa, moshi unatakiwa kutoka mweupe. Mzunguko huu wa kwanza juu ya yote unawezesha kupima nguvu zilizopo. Makardinali hao walikusanyika kwa mara ya kwanza katika sala siku ya Jumatano alasiri kwenye ikulu ya mitume ya Vatikani. Zaidi ya wiki mbili baada ya kifo cha George Bergoglio, makardinali 133 waliopewa jukumu la kumchagua Papa mpya kutoka nchi 70, idadi ambayo ni rekodi, wamezindua sherehe hii iliyoratibiwa ikifuatiliwa kwa makini na baadhi ya Wakatoliki bilioni 1.4 na maelfu ya waandishi wa habari kutoka duniani kote. Muda mfupi baada ya saa 10 ya rasili saa za Vatican, walikusanyika kwa ajili ya maombi katika kanisa la Pauline, mita chache kutoka kanisa la Sistine Chapel. Huku mikono yao ikiwa juu ya Biblia, waliapa kutofichua chochote kuhusu mazungumzo hayo chini ya adhabu ya kutengwa na kanisa, kabla ya kujifungia nje mbele ya picha kuu ya kutisha ya Michelangelo ya hukumu ya mwisho. Baada ya kukariri formula ya ibada pamoja na Kilatini chini ya usimamizi wa Kardinali Pietro Parolin wa Italia, wakuu wa kanisa walipishana mmoja baada ya mwingine kuelekea madhabahuni ili kula kiapo, mikono yao ikiwekwa juu ya Biblia. Saa 11:45 za jioni saa za Vatican, milango ya kanisa la Sistine ilifungwa, ikiashiria mwanzo kamili wa mkutano huo. Msimamizi wa sherehe za kiliturujia Bi Diego Ravelli alifunga milango mizito ya kanisa kutoka ndani. Hapo awali alizindua kwa dhati formula ya Kilatini extra omnes, wote nje, ili kuondoa nje watu, maafisa, wauguzi, wanadini na kadhalika ambao hawakuidhinishwa kushiriki katika mkutano huu wa faragha. Kabla ya kuanza kwa ibada hii ya wahenga, makardinali wote walihudhuria misa takatifu asubuhi katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro, iliyoongozwa na mkuu wa chuo cha makardinali Mtariano Giovanni Battista. Katika mahubiri yake alitoa wito wa kuchaguliwa kwa Papa ambaye kanisa na wanadamu wanamhitaji katika kipindi hiki kigumu cha mabadiliko na mateso katika historia, na akaomba kudumishwa kwa umoja wa kanisa. Kwa hivyo uchaguzi huo unatarajiwa kuendelea siku ya Alhamisi hii, huku duru mbili zikipangwa kwa kikao cha asubuhi na 2 alasiri. Na katika taarifa nyingine kutokea nchini Marekani, rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa mkataba mkubwa wa kibiashara utatangazwa leo Alhamisi asubuhi mjini Washington, ikiwa ni mara ya kwanza tangu utawala wake uweke msururu wa ushuru kwa bidhaa za kigeni. Mkutano mkubwa na waandishi wa habari kesho saa 4 asubuhi sawa na saa 10 alasiri saa za Ufaransa katika ofisi ya Oval kuhusu mpango mkubwa wa biashara na wawakilishi wa nchi kubwa na inayoheshimika sana. Rais Donald Trump ameandika kwenye mtandao wake wa Truth Social. Msururu wa kwanza kati ya mfululizo mrefu ameuongeza Donald Trump kwa herufi kubwa
kama kawaida bila kutoa maelezo zaidi juu ya upeo wa makubaliano au nchi husika. Kulingana na gazeti la New York Times, inaweza kuwa Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Donald Trump waliripoti mazungumzo yenye tija mwishoni mwa mwezi Machi. Tangu arejee madarakani, rais huyo wa Marekani amesababisha tetemeko la ardhi la kiuchumi, hasa kwa kile alichokiita siku ya ukombozi mnamo Aprili 2 alipoweka ukuta wa ushuru mpya kwa bidhaa zinazoingizwa Marekani. Tangu wakati huo, Donald Trump amebadili mkondo wake kwa muda wa siku 90 na kuahidi makubaliano na washirika wakuu wa Marekani kupunguza mswada huo. Kufikia hatua hii hakuna kilichotangazwa, lakini majadiliano yanaendelea na nchi kadhaa kama vile Canada, Korea Kusini na Vietnam. Maafisa wa Marekani na China pia wanakutana nchini Uswisi mwishoni mwa juma kuweka msingi wa mazungumzo. China ndiyo mlengwa mkuu wa Donald Trump, ambaye ameweka ushuru wa 145% kwa bidhaa zilizotengenezwa nchini China. Beijing ililipiza kisasi kwa kutoza ushuru wake wa 125% kwa bidhaa za Marekani. Na huo ndio mwisho wa habari zote za ulimwengu kubwa kutokea hapa DJ Toto Michelle TV. Kwa habari nyingine zaidi utaendelea kuzipata hapa kutokea DJ Toto Michelle TV.